kama sisi. Yani Mungu ametoka juu, akateremshwa akawa chini, mavumbini, chini kabisa kwa mchanga, kwa vumbi, sakafuni. Na Yesu alipokuwa na sisi, alipokuwa hapa duniani, alikuwa anapiga magoti. Ukisoma kwa Biblia, kila wakati Yesu alikuwa anapiga magoti, akilia, akilalamika, akiomba. Sasa ni Mkristo yepi? Mkristo gani? Ukitaka kujua Ukristo ushakuacha, ni wakati umeshindwa kupiga magoti na kuomba. Ukristo umeisha na hapo. Kwa sababu kila kitu inaanza na unyenyekevu. Sasa Paulo leo anatukumbusha kwamba ama umoja wetu utakuwa tu kama sisi tutakuwa watu wa kunyenyekea. Wakati tutarudi chini tunyenyekee, tutakuwa na umoja. Jambo la pili Paulo anatuambia leo ni upole. Tuwe wapole. Upole ni tabia ya adabu tu. Upole sio eti ni kitu kingine, tabia ya adabu tu. Hata kama mtu amekuja na pressure, amekuja na jambo la kushtua, ameongea vile haipaswi, amesema ama ametamka jambo mbaya, upole inamaanisha kwamba hata wakati kama huo bado unaweza tulia, unaweza soma, na hata kama sauti za watu zimepanda bado unaweza kuwa na sauti ya chini. Mahali hakuna wapole, hakuna umoja. Mahali hakuna wapole, hakuwezekani kuwa na wamoja, na umoja. Leo tunakumbushwa kuwa tuwe wapole ili tueneze umoja wetu kama kanisa letu hapa, na kama kanisa la Legion Maria dunia mzima, na kama kanisa la Kristo duniani kote. Bila upole hakuna umoja. Upole ni kama dawa, kwa sababu tunakumbushwa kwa maandiko ya kwamba jibu, ukikuwa na jibu la upole ama jibu la kipole, inaweza tuliza mtu ambaye ako na hasira, ghadhabu, ama ako na jambo limemuuma sana hata mtuni. Sasa tukiwa na upole inaweza tusaidia tuwe na umoja. Na tutaona mambo haya kwa kanisa, na tukienda kuishi na watu wengi, utaona ukienda mahali mtu amekuja na mambo mengine, unashangaa hata hii imetoka wapi. Lakini tunakumbushwa kama tunataka kuishi na wao na tuzidi kuombe na wao, lazima tuwe na upole. Jambo la tatu ni subra. Subra. Mtu awe na uwezo wa kuwa anaweza tegea, anaweza ngojea, anaweza kuwa kwa laini na angoje jambo litimike. Subra tukikosa, hata Mungu hatuwezi kuabudu. Kwa sababu kumbukeni Ana mama wa Samueli. Ana alikuwa naenda hekalu kila wakati akiomba. Sio kwa sababu Mungu hakuwa na uwezo wa kumpatia mtoto siku alienda wa kwanza, ama siku ya pili, ama ya tatu. Hapana. Lakini kwa Mungu bila subra hakuna kitu tunaweza pata. Bila subra unaweza omba na uombe maombi yako, uone maombi yako ni kama bure, na uone hauna Mungu, na uone hakuna kitu. Kwa sababu kumbuka Yesu aliomba mara tatu. Anaomba mara kwanza, anasema kikombe cha uchungu kipite, na anaomba na analia, hakuna jibu. Jibu already amewekewa, lakini kwake anataka asiteseke. Vile hata sisi tukienda kwa Mungu tunataka tusiteseke. Mungu, nataka kwenda hapa, huyu mganga amenifanyia hivi. Mungu, nataka umalizane na yeye. Mungu, na unaona huyu amenifanyia hivi, nataka umalizane na yeye. Hivyo ndio tunaendaga kwa Mungu. Tunaenda kwa Mungu ni kama sisi tuko na haraka, tuko mbioni, tunataka Mungu afanye. Hakuna, kuna kama hiyo. Subra ndio tunaambiwa leo. Tuwe na subra na tujue Mungu atajibu kwa wakati wake. Mungu ni kama mzazi. Mtoto aendea mzazi na mwambie nataka pesa ya kuenda shuleni sahi. Hajui mzazi amempangia nini. Anafika hivi anaambia okay, umetumwa pesa, sawa. Ngojea tutaona.
Yeye anaona ameambiwa tutaona ni kama amekataliwa. Kama ni mtoto mbaya, mtoto mtundu anaanza kulia, amekatazwa, hajapewa pesa. Lakini hivyo ndio Wakristo wamekuwa. Kama Wakristo unapiga magoti hivi, unaambia Mungu wao nini ukilia, wao nini ukilia, unataka ukisimama hivyo miujiza. Ndio maana tunalagaiwa na wakora na wahubiri wa uongo. Kwa sababu ya nini? Watu wanataka vitu vya imeingia. Ukifanya hivi imeingia. Hapana, Mungu ni wa subra. Ukienda kwa Mungu ukue na subra. Na ukiishi na Wakristo wenzako pia ukue na subira. Unaweza kaa chini utulie na ungojee. Na hata isipofanyika kesho bado unangojea. Isipofanyika next week bado unangojea. Sio eti uko na haraka kienda kwa Mungu, kienda kwa wengine, hii lazima ifanyike hivi. Na tunaona hata ukienda kwa kanisa, Wakristo wengi wakienda kwa kanisa siku hizi, anaangalia saa yake. Mimi nimekuja hivi, nataka by saa 7 nimeshifika. Na umeenda kwa Mungu ama umeenda kwako? Kama ni kwako, panga wakati vitu vyako vile unataka. Lakini ukienda kwa maombi, jua ni siku umetengea Mungu kuomba. Ndio maana sasa utakuwa hakutakuwa na umoja, kwa sababu mwingine atakuwa naona hao watu wameomba sana wanatuchelewesha. Hawa watu sasa kwa nini wanapigia kelele? Hawa watu utakuwa unaona tu makosa kwa watu wenye wako na wewe. Na bila subira hakutakuwa na umoja. Sasa Paulo anatuambia ya kwamba tuwe na subira, tuwe na upole na tuwe na unyenyekevu. Vitu tatu muhimu ambavyo tunafundishwa siku ya leo. Na Yesu anatuambia juu ya haya yote, tujue Mungu. Tujue Mungu. Na tumpende. Nawaambia tukiangalia kanisa siku ya leo, wenye wanapenda Mungu ni wachache. Wenye wanapenda wanadamu pia ni wachache mno. Wenye wanapenda Mungu ni wachache, lakini wenye wanapenda wanadamu wenzao pia ni wachache mno. Sasa hakuwezi kuwa na umoja. Ukienda kwa kanisa ili uombewe, utapata tu walagai, wakora. Watu wanataka tu kukuambia fanya hivi na fanya hivi, hivi hivi. Leo toa 1,000, leo toa 1,000. Ni wakora tu. Ukiona watu kama wao unajua hapa kuna mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kama ni kupenda Mungu, ya kwanza mtu atahakikisha amesikiza shida zako, amekufanyia vile Mungu anataka, na kama ni wewe ushukuru. Lakini tumefika wakati watu wanapiga bei, kuombewa ni bei, dawa ya mama ni bei, dawa ya Agatha ni bei, dawa ya Katharina ni bei, dawa ya Samson ni bei, kila kitu ni bei. Hakuna mapenzi ya Mungu. Tupende Mungu. Na tukipenda Mungu, tutaweza kuwa na umoja. Na tutaweza kuinua Mungu wetu. Na kanisa letu litaimarika. Na Mungu atatutendea. Ya mwisho, Paulo anatuambia tuishi maisha yanayostahili wito wetu. Na maisha yanayostahili wito wetu siku ya leo najua imetushinda kabisa. Kwa sababu kuna vitu Baba ametuambia tufanye, tumeshindwa. Na vile tumeshindwa, tumefika mahali tunaona ni kama mambo Baba ametuambia ama mambo mama ametufundisha ndiyo magumu. Sio ya kwamba sisi ndio tumeshindwa kuishi maisha inayostahili. Lakini tunakumbushwa leo kwa maandiko. Tuishi maisha inayostahili wito wetu. Kama Legion Maria uliitwa na ukaambiwa siku ya Jumapili, siku ya Jumapili, siku ya Dominika, tutaingia kanisa mapema kwa sababu tutafanya 1, 2, 3, 4. Kuingine utaambiwa misa itaanza saa 3 sharp. Kwa mipango ya Baba ukiangalia maandiko yake, saa 2 na saa 5 ndio alikuwa anapanga. Na hiyo alikuwa anapangia wenye wako na misa 2. Sasa asubuhi na saa 5. Na wewe hiyo siku umeshindwa kuishi vile inafaa.
Sisi sote, si eti kuna mmoja wetu hapa ameshindwa na wengine wameweza. Sisi sote, tumeshindwa. Kwa sababu, hiyo siku ndiyo, nitakuwa na shughuli mpaka nione, nitafika. Hata kushindwa, hata kufika. Hata kufika tu, nitashindwa. Mlejo, ulipewa rozari. Rozari. Tunajua, rozari inakudai maombi. Rozari inakudai maombi. Katena umepewa. Kama utaki kudaiwa maombi, usikue na katena. Na kama utaki kudaiwa maombi, usikue na rozari. Mtu, Mlejo Maria, alitumia katena mwisho wakati alienda presbyu. Na hapo tumia katena ya presbyu. Unajua kwa Mlejo, kuna katena ya kawaida na katena ya presbyu. Utaona katena ya presbyu tumestretch. Iko na space kubwa kati ya mateni. Utaona kuna, lakini yeye ako na katena moja. Na katena moja alitumia mwisho kwa presbyu. Na presbyu hakutumia siku ya presbyu, alitumia kwa sababu presbyu ilikuwa Jumapili. Unaishi kama wito wako unafaa ama ufai. Baba alimuuliza kwamba tutembee, tuende kwa kanisa mara kwa mara. Kwa Kiingereza alikuwa anasema tielomanye, yani kanisa hiku wa mahali tunaenda Jumapili, alafu nangoja siku ingine, ikifika uende. Hapana, ilikuwa mara kwa mara. Hivyo ndio maisha yetu ilikuwa inafaa ikuwe. Sio kwa sababu hatuna kazi, ama sio kwa sababu hatuna, kwa sababu baba pia amesema ni kazi na maombi. Lakini ni kukuja salimie mama. Mwambie oh mama nilikuwa naona hivi na hivi na hivi, ukuje usalimie baba, uende. Ukikuja kumsalimia itafanya utapata maua imeanguka. Utapata kuna kitu imeharibika mahali utengeneze. Maybe ukiwasha msumaa hapo. Kuna kanisa msumaa iliwashwa Jumapili na itawashwa tena Jumapili. Hatuishi kama wito wetu. Na tukiishi hivyo hatuwezi ona manufaa na uwezo na nguvu wa Mungu maishani mwetu. Sasa tunaambiwa na Paulo leo tuishi maisha inayostahili wito wetu. Yesu alikukutana na yule mama aliyekuwa mezini na wale watu walikuwa wanataka kumuua. Yesu aliwauliza kama wale hawakuwa na dhambi. Lakini vile wale watu walikimbia wakatoroka, Yesu aliambia huyo mama, hata mimi pia sitakushtaki. Lakini kuna jambo alimwambia, enda uache maisha yako ya dhambi. Na sisi pia tukiitwa na umekuja kwa kanisa, Mungu hajakushtaki. Kitu Mungu anataka kukufanyia ni kutusamehe. Haya makosa tunafanya, kukosa kutimiza wajibu, kukosa kuja kusalimia mama, kukosa kufanya nini, Mungu anataka kutusamehe. Lakini kitu anatukumbusha, vile Yesu aliambia huyo mama, nenda ukabadilike. Tukikuja kwa misa kama wa leo, tuendelee kubadilika. Tuendelee kubadilika. Tuendelee kubadilika wa Kristo wenzangu. Kwa sababu tusipobadilika, tutaona ya kwamba hatuna Mungu. Kwa sababu Mungu atakaa mbali na sisi. Tusonge karibu na Mungu ili Mungu asonge karibu na sisi. Tuwe karibu na Mungu. Na unakuwa karibu na Mungu njia gani? Rozari yako. Bikira Maria baba alikuwa anafundisha Yerusalemu mwaka wa 75 kule. Baba anasema mkiona kuna kabarini kinapita hivi Yerusalemu, mjue ni mama anapita. Lakini huyo mama anakuwa na furaha mkifanya tu ishara ya msalaba mara mingi. Mkisema tu kwa jina la baba mara mingi. Kuna Wakristo wengine kwa jina la baba yeye anafanya tu watu wakianza rozari, wale wakifanya nini? Yeye aombi, afanye. Sasa tukikuwa na hivi. Tulifundishwa ishara tu ya msalaba iko na nguvu ya kufanya mambo mengi. Kufukuza tu shetani, ishara ya msalaba inaweza. Unaweza kuenda kwa gari na ajali inaweza fanyika. Na ishara tu ya msalaba hiyo inaweza kusaidia. Nakumbuka Mkristo ambaye alikuwa jiko. Kuna mganga alikuwa amemwekea ili kuchapwa kupigwa na radi. Na radi ilikuwa inakuja. Na kulikuwa ni kama mvua kidogo hivi.
na alikuwa karibu akufe kwa hiyo nini, lakini kitu alikumbuka tu ni ishara ya Mungu. Sasa alikuwa anakimbia tu akisema ninguoni, akikimbia tu hivi mpaka radi ilitoka hapo haikumgonga, ilienda ikagonga uwanja maji na kuishia hapo. Ndiyo keshoe baba anatuambia tukiwa tumepiga magoti kwa misa kwa jumu Dominika. Anamuambia, unajua Daniel, jana uliona zile ilifanyika? He, nini ilikusaidia? Baba nilikuwa nafanya tunyi ngonike kikimbia. Hivyo ndiyo alisaidia. Sasa hata sisi, tufuate, tuishi maisha iko inafanana na wito wetu. Kama unaezaishi siku mzima bila kupiga kufanya ishara ya msalaba, inamaanisha kwamba asubuhi kuomba, kwa sababu ukianza kuomba inamaanisha lazima ufanye enyewe. Inamaanisha wakati ulikuwa unakula au kuomba, kwa sababu wakati unakula lazima uanze na enyewe. Inamaanisha jioni ukienda kulala au kuomba, kwa sababu wakati unafanya hivyo lazima ufanye. Kufanya ishara ya msalaba inafukuza shetani. Kwa nini wanaji wamekuwa na shetani wengi kila mahali? Kwa sababu awaombi na waishi maisha inafanana na mtu. Naombeni siku ya leo tuwe na unyenyekevu. Tunyenyekee mbele ya Mungu. Naomba siku ya leo kama Wakristo wa The Samson Mall, tuwe na upole. Tuwe wapole. Wapole hata kwa adui zetu. Tuwe wapole. Naomba siku ya leo tuwe na subra. Bila subra hatutaishi pamoja tukipendana. Itakuwa tu migogoro. Oh, nani alisema hivi? Nani alisema hivi? Oh, nani alisema hivi? Nani alinifanyia hivi? Nani alifanyia? Sasa itakuwa tu mambo kutoka paa kule kwenda pale. Lakini kwa kanisa ambao watu wanajua Mungu, au utasikia eti, oh, nani alisema hivi? Oh, nani alijibu hivi? Hakuna. Inakuwa aje na kuna watu wamenyenyekea na wanajua Mungu wao na wako wapole. Hata akifikia kitu, itamchukua muda atoe tamko, atamke kitu mwingine asikie. Itamchukua muda. Kwanza atafikiria ni nini nani alikuwa anajaribu kusema na kwa nini alikuwa anasema hivyo, ama nini ndio niko na kosa. Kwa sababu ukisikia kitu pengine wewe pia ndio uko na kosa. Lakini Wakristo wa siku hizi kosa ni kule, kosa si kwao. Akiambiwa amekuwa mvivu kwa maombi, kosa ni mwenye amemwambia, sio yeye. Akiambiwa atoi, kosa ni mwenye amesema, sio yeye. Akiambiwa akuji kwa kanisa, kosa ni mwenye amesema, sio yeye. Wakristo waache kuwa hivyo. Tuwe wenye subra, wapole na tuishi maisha